unawaza na ukubali. Lakini pigia huyu kijana kura kwa sababu wewe unataka. William Ruto. Mimi, I know more than all of you kwamba yeye sio Mluya. But Kenya is not for Luyas alone. Kenya ni ya kila mtu. Kama unataka ukule Kenya, lazima ukubali ukule wewe na kabila yako pamoja na makabila mengine ifanye nini? Ikule. Kweli. Ruto has proved himself. Na tunasema kwamba tutachukua kijana wetu Evans tumweke kwa mkono wa Mheshimiwa Ruto. Alafu. Alafu Mheshimiwa akiwa kwa mkono wa Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa atakuwa ngazi yenye sisi tutatembea tukiingia ikulu. Ruto akiwa president na sisi Waluya tukishikilia nafasi nyingine. Demi yangu na Waluke. Na Dani Wanyama. Na Didmus Barasa. Na mwambu mawonga. Ni kumwambia nyinyi wakati Ruto atakuwa president na sisi Waluya tutakuwa mimi. Kweli umeze. Kweli kabisa. Nanga ni wanyo. Nanga ni wanyo. Nanga ni wanyo. Nanga kule ruka ho. Nanga kule ruka ho. Tulikuwa hapa asubuhi tukitoka na huyu kijana Mheshimiwa Kakai. Leo tumeprove kwa inji na dunia mzima ya kwamba Kakai anaenda kuwa mbunge wa Kabuchai tarehe 4. Wangapi wanasema watapigia Kakai kura? Hiyo ni dhihirisho wazi ya kwamba Kakai anatosha. Na ni kweli anatosha. Sisi kama watu wa Hasla, kama timu ya Tanga Tanga, tumeamua ya kwamba baada ya rais wetu Uhuru Kenyatta akistaafu, mtu mwenye atakuwa rais wa tano wa Kenya hii Ruto ni William Samoei Ruto. Kweli. Na tunakuwa hapa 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 mahali tukisema. Tunataka Waluya muone mbele. Hapana wana tu hapa wakiwadanganya ati eh sisi ni Ford Kenya, eh sisi ni ANC. Hapana. Tunataka kuuliza William, kama uongozi haujachukua chaingia ikulu, tunataka kumuuliza na sisi Waluya tunakatiwa nafasi gani? Hiyo peke yake. Lakini sisi kupiga tepe bila tunapiga hivi. Tunapiga tukisema William ndani, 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 ndani sasa. Hatutaki Waluya wao wanaona siasa ya kutangaza tu. Sisi tunatangaza nyinyi na tunakula vizuri, tunatangaza nyinyi na mnaona magari kubwa, tunatangaza nyinyi, mnaona helicopter ikisomuka juu tukipiga siasa na nyinyi mnatembea chini mkikula hata hamkuli chochote. Na nataka watu wakamchai sasa muwe werefu. Mimi nimerudi. Hii vitu ya kutupia tu kama umbwa ama kuku mahindi ukitupia kuku, hapana. Maana siasa yoyote sasa akicha hapa anaongea, anawakalisha vizuri, msikue na haraka. Unamwambia fanya vile tunataka. Kwa vile hamtakula tena. Wengine wamepewa mamilioni 10 kumwaletea na hawaleti. Siasa ya kuongea mdomo tupu kama wale, hakuna ilipitwa na wakati. Nani wanasema Kakai? Nani wanasema Kakai? Kakai wapi? Kakai wapi? Kakai wapi? Kakai wapi? Kakai wapi?
Ndugai. Tafuta kwa miaka mingi sana. Vijana wewe. Vijana wewe. Mwisho kabisa. Ningependa kutoa ilani kwa serikali. Hiyo ujinga ambayo Uhuru alifanya Nairobi, akaleta mpango yake ya kanda akaipatia kiti ya deputy kama na kuwa governor. Jaribu Kabuchai, jaribu Kenya. Kama kitaumana, Kenya itaungua. Hatutani na hatushtuki. Asanteni sana, mimi ndio mama county wa Vihiga. Tunataka kumleta mbunge wa Kimilili mheshimiwa. And we come time Mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe te. Mulembe te. Mulembe te.